Au kwa natumia iPhone. Natumia nitumia simu hapa. Na shooting na 4K. Uko acha sasa tibendi tarizio. Ima iki nafanya kazi. Oh, na shoot efu nini? Na shoot efu nini? 4K. Tudio amesema uko live bendi tari. 4K nini? Sasa uko tari uko? Be fresh. Fresh uko. Hebu muulize mtu wa drums huyo. Ima. Hebu piga tumsikie. Piga piga. Shamiro uko tari? Yeah. Okay. I'm gonna take you. Hey, I'll take you. Atudi. Hakuna su close up swini ni hakuna. Niko freshi. Okay. Action. Oh, boy.